wacha niongee kidogo na Murugutu. Hii mambo ya usalama ni kitu mbaya katika karne hii ya leo. Tukubaliane sisi wote kama binadamu ya kwamba nikisimama hapa kama mimi nikitoka pande ya Tugen, mimi niko na damu kama yenye uko nayo ukiwa kijana ya Pokot, sababu sisi ni watoto ya mama moja, sisi ni watoto ya boma moja, damu yetu ni moja, sisi ni jamii moja yenye tuko na damu moja, na tuliletwa na Mungu kuanzia Egypt. Si tufika hapa tukuje tupigane wenyewe, tufika hapa tuombeane na tutakiane mema. Mimi ombi langu ni kwamba kuna watu wazuri sana itiatu, kuna watu ya kanisa genuine sana, na pia vile kuna wakora. Ya muhimu nisaidiane kutoa wale wakora wasiharibie jina wale wengi wazuri. Sababu mimi hapa tiati kuna watu ya wale yangu, ama hakuna mtu ya soti hapa sisi? So damu nyanabeba kama soti, soti ingine zinabeba yo damu yote. Na kuna toya hapa, yuko toya yuko kwetu, sindio? Kuna kimoya hapa, kuna kimoya yuko kwenu. So sisi ni damu moja, watoto moja, tusaidiane tutafute kalia. Hakuna kitu mzuri kama kalia. Ndio tusukumane wote, tutafute ilamu yetu yanzie Mugie, ipite Churo paka itoke kwa na ile Aloruk, na ipite hata Araba Luko iende paka itoke Kisanana. So that we are able to connect and talk as a people, na tukue watu moja ya damu moja, na watu moja ya urafiki moja. Mimi nikisaliwa, wase wetu walikuwa nakuja kununua ng'ombe Nginya na Chebolingot. Wajurusi wenye walikuwa mwote kina Tangapuzi na wengine ni watoto kutoka hapa Pokot. So itakuwa lini tumeenda baka tukaonana sisi wenyewe ni adui, ilali sisi ni mandugu. So ombi langu ni kwamba tukubali tu kwa roho yetu. Ongeatela mrejwe mkuna ngele ngetoret kege na mgege kumbiga henge. Ake kumboro rie tagenge. Nisho onzo agonge nolibendi. Ke kumboro rie nige mwole kiturche. Kamugila haka korona. Mungu liwale tiage kutubuyaga na gini gila haka kota genge. Nipo kwari agenge. Onge toret kege chomye. Ake kwari agenge. Sama ke betul ya gelenge berkura besi age obi jini liminte Yesu biara bruto ige na kama na di kome kamu wakwa yudie kamu kitu bisa ke wakwa tagen mangko ba buru ni wotak tiga yuna oba kwe wotak tiga yuna ama chomoki kuyi di chomok kige ge lo chame chaga ne aga che kopa ne ge barge age chom zuti age guyo tagen ge onge in Nairobi koma ige jitu ge ninda kumu wa ninde amara kwe tinde kinga gitu na baba ne jiji mai ne ji gole kono ko tuke ninde kono ka ne ngebre che na rofi kebre ko ku wa tagen ara ba ne le ko ri nya so i kwa che ke ri tre mat a ye tu che so me nyu ala nge te le mu le nwe ka ma ne kyo le ke ti o ni tri ko ni gisi ya la go ni ku ni gisi ya na ka ne o nge to ro ke ge na nge ke ko ri bo ri on nyo ba tai a ge so che la kyo tu ka mu tu che a bo so o ti nye so te ni ke tu che ma da guna. So menyu, ongeatile mule da ongeatile ke. Nikimalisa.